Naitwa John Karanja Gashingiri na nilikuwa nawania kiti cha MCA Njoro na tiketi ya UDA. Na wakati tulimaliza kufanya uchaguzi wetu, mimi niliibuka mshindi na nikamshinda Susan Njogona Nyambura Nakura 671. Lakini after nimetangazwa wa mshindi, alienda kwa tribunal na akatebo ati ya kwamba hizo kura hazikukua zangu. Na wakati walipeleka kwa hiyo tribunal, sisi tuliapia, mimi niliapia. Jambo ambalo linanistua sana na lenye linastua watu wa Njoro, na jambo ambalo limefanya kuwe na maandamano kubwa sana Njoro, ni kwa sababu walisema ati mimi nilishinda kwa ruling yao. Na ndiyo hii hapa ruling ambao wamesema ati mimi nilishinda. Na hiyo yenye wamesema mimi nilishinda, ndiyo wamesema bado hawatanipatia. Wakati nilikuwa huko kwa chama ya UDA, kwa hizo ofisi zao Hustler Center, kuna jamaa alinifuata anaitwa Rollins Kipto, na akaniambia ni part na 500,000. Mimi nikamwambia siwezi toa pesa, siwezi toa pesa kwa sababu nilishinda. Akaniambia basi tutaona.